Mungu wangu nitafanya nini? Ama nipaie kama maziwa. Maziwa nipigie huyu. Hello Clemente. Ni Kibati anakupigia. Kwani uko wapi? Kwa mnyonta amesirai bwana. Amekuja kwangu amesirai hapo hapo. Oh, tumnunulia kama maziwa. Kama maziwa huyu inatibu. Okay, sawa sawa. Sawa. Marete hapo wapi? Kuja nikutume bwana. Kuja ingia. Kuja nikutume. Utafanya hivi, utakimbia hapo kwa hiyo duka, alafu uniletee, kuja. Wapi ile karatasi? Uniletee maziwa. Tupe huyu bwana na sira unayokumbia haraka. Sawa. Maziwa haraka. Kubwa udogo. Leta hata kubwa. Ramkata.